Bwana Yesu asifiwe sana mpendwa katika Kristo Yesu, popote unaposikiliza video hii. Hapa ambapo unaona kuko hii sherehe ni Brazil. Brazil leo siku tatu zinaisha. Kwa sasa ambapo niko nakwambia ni siku tatu zimeisha, walisherekea shetani, walimtukuza shetani, angalia inchi nzima, na wakiimba manyimbo za kumtukuza shetani na kusema shetani ana nguvu, ana uwezo na mamlaka juu ya Yesu. Wako na jimoke na Yesu, wako wanamchekelea Yesu wakisema kwamba alikuwa anajiita mfalme wa wafalme, lakini tazama shetani amemshinda, shetani amemshinda. Wapo wanafanya zile sherehe, lakini acha nikwambie mtu wa Mungu, kwa sababu Mungu haziakiwi na kwa sababu hasira ya Bwana iko juu, angalia kilichowatokea kisha siku ya kufuata. Wamefanya sherehe leo, kesho angalia kilichotokea. Huyo shetani wao akuje basi awakomboe, huyo shetani wao akuje basi awasaidie. Mbona walimtukuza jana? Mbona walisema iko na uwezo? Mbona walisema iko na nguvu? Walisema Yesu ana nguvu, Yesu anajiita mfalme na shetani amemshinda. Angalia kilichowatokea mtu wa Mungu. Watu wa Mungu, Mungu hazihakiwi. Mungu hazihakiwi. Chochote atakachopanda binadamu ndicho atakachokivuna. Mtu wa Mungu, angalia dunia ambayo tunaishi ndani. Watu wengi wamezihaki Mungu. Watu wengi wametembea kinyume na mapenzi ya Mungu. Hapa ni Brazil. Hiki ndicho kilichotokea. Hiki ndicho kilichotokea. Kikufunze mtu wa Mungu. Wewe ambao ungali napendana na dunia, wewe ambao ungali nafuatana na dunia, ujue kama wakati jambo kama na hili linatokea, utakuwa huna mali pa kukimbilia, utakuwa huna wa kukusaidia, maana maisha yako hauitembeze vizuri sawa sawa na Mungu. Hii ni Brazil kwa sasa. Hii ni Brazil kwa sasa. Bwana ameisambua. Bwana ameisambua. Maana maandiko yanasema kila ulimi utakiri na kila goti litapiga